Ana Guardi. Juari, Juari, sama ka. Ini punya, ini punya Leona. Ini punya apa? Kwa jina maalufu naitwa Patrick Thomas, au kwa jina maalufu kama jina la hapa mjini naitwa Shalo Moja. Amika hapa kabindi sana hapa, anaona matokeo sana ambayo sana kwa upande wa vijana hapa, kama umri wetu hapa bali sana vijana hawana ajira sana, mtu anajikuta anachajiingiza kwenye mambo ambayo hayahusu sana. Mimi kama upande wangu hapa, mimi hapa ni fundi, kipata hata 200 na nitosha sana. Nini basikeli nini? Mara kuna na unazibaziba pancha hapa. Hii hapa, hii hapa ni pancha, ni blade ya basikeli ya mteja mmoja hapa. Paka hapa mchana nani? Mimi kweli nimeheshimiwa sana, samahani sana nikwambie mheshimiwa hapa. Hapa kuna matukio sana yanatoka kwa sana hapa, kama upande bodaboda hapa. Kuna unakuta abiria wengine wanashuka hawana ajira yote, wanachukua bodaboda wanampeleka wapi? Sehemu kama abiria. Kama sehemu gani? Kama Kisuma au kama Kimbura, kama wapi? Hivi vijiji vingi sana. Kwa juzi sana kuna mtu mmoja walipiga abiria mmoja, alifika mteja mmoja anaenda hapo mjango. Kumbe jamaa alikuwa jambazi sana, akachukua abiria mmoja kama anapeka wapi? Moyo mmoja mgango huko. Sasa hatimaye amefika njiani, amefanya majibu ambavyo hautakiwi. Paka jeshi sana, huyu ni ligwa, huyu askari mkubwa sana ndio amsaidia sana. Paka jamaa, paka pitiki imepatikana sana. Maana sana namshukuru sana kama askari mkubwa sana huyu ni ligwa. Osiesi ndio. Asante sana. Mimi narudi kwa huyu hapa rafiki yangu nani? Unaitwa nani? Unaitwa Rame Kibenedict Kitaramia. Unatokea wapi? Unatokea Kabini. Haya poa. Hebu nieleze matokeo una umewe Kabini. Kuna hii Kabini yetu ile tuzunguka. Yaani mimi namshukuru sana Magufuli kwa kuweka ile barabara Kabini kwenda Biaramulo. Alafu na magari ya wagonjwa kupeleka Biaramulo, kupeleka Lunazi, kupeleka Limani kwa Kabini. Namshukuru sana. Nasema hapa kazi. Haya poa basi. Na ingia kwa hapa rafiki yangu, ni nani? Unaitwa nani? Mimi naitwa Mr. Paulo. Ya sehemu gani? Kuna vijiji vingi sana ni Kabini, lakini kuna vijiji tu vingi nini? Mimi natokea huko mtu Kabini, mtaa wa Kulu. Hebu nieleze matokeo ya huko, au unamsikia nani kama nani? Mimi namsikia viongozi wote wa serikali ya Tanzania, lakini namshukuru hasa waziri wa nani wa ujenzi, ameweza kutusaidia hii barabara kupita, lakini hata diwani wetu wa huko anafanya mambo mazuri sana. Kama yapi? Sikuelezi. Kama yapi mazuri, kama yapi? Hivyo hivyo tu, yani mazuri mengi mengi pia ambayo yanatupendeza. Hata visima vya mitaa vimeweza kukutana. Asante sana. Ingia kwa huyu hapa, anaitwa nani? Bwana, mimi naitwa Manemeke. Unatokea wapi? Mimi natokea Mumo Kabindi. Hebu nieleze mara matokeo ya Mumo Kabindi yetu. Bwana, Kabindi sasa inaonyesha kwa maendeleo yanaonekana, kama hivi barabara tumeletewa, umeme upo. Mambo mbalimbali watu wameelewa, kuna harakati za burudani kama hivi, wasanii tupo. Kwa nakuta mambo mengi sana tunayapenda ndani ya Kabindi. Asante sana. Haina noma. Kwa mimi naitwa kwa pao wangu naitwa Donda Siwana, nafikia Biaramulo. Mimi kwa kweli mimi Meka, naamua gazeti tuko na Biaramulo pale Simba bari. Haina noma. Mimi naondoka sasa. Mpaka vizuri. Charo. Kiongozi, hapa hivi. Mimi naondoka sasa. Jamani, hata mheshimiwa, hata ni ajili naomba.